Lu udah jam aku apa? Salimnya nih prank. I believe I can fly. Kumekucha. Siapa? Ulisikia wewe, pita huku side. Pita huku kando. Nani walepea rusa ya kukaa hapa? Hakuna. Hakuna? Hapa tulikataza watu. Nona, especially hapa kwa hii kona. Watu wawili wamegongewa na gari hapa. Nasikia, tunatakanga watu wanakaa ile side mwingine. Zima hiyo kitu. Na sasa, hii kitu tumerudia sana. Especially mimi, nimechoka. Unajua? Kwa hiyo leo? Ya? Tumekuja kulewa watu kwa hata. Saa, ujui aje? Sasa unajua ndio nakwambia nimechoka sasa siwezi kaanga siwezi kuwa na kazi yangu ni moja kukaanga hapa ndio nikoje watu niwaambie unanielewa eh so hatutakangi watu hii live sababu hata watu wengine wamengoa chuma semi ninyi mnangoa chuma hizi si unaona zimewekwa juzi eh sasa hii kurudia rudia maneno sitaki Kama wewe unaona ni vizuri? Eh? Ukaa hapa, mtu anaongea, mkiongea hapa nani ataulizwa? Sidibii taraumiwa sababu hii inaambiwa, sababu ni mimi nachunga hii raidi yote, sijaambia watu wafanye nini? Wakae. Na sasa ndio hiyo fuzo, itabidi tu niyoitishie gari ile raidi. Hakuna mambo ya kusamehe. Sasa nitasamehe watu wangapi? Unaona mimi? Hata watu ile ile. Tabaria karao. Ati, unasema nini? Sina leo ndio tunakuja mara ya kwanza hata ndio tumeamini. Kwa hiyo ni mara ya kwanza mmekuja. Lakini sijawahi kuja hapa. Sijai toka siku yangu ya. Lakini sana kitamee kwa tutarudi tena. Ah, acha kwanza gari ifike. Sasa unaona already nishaitisha ule rali. Nikisamehe. Mimi sasa mambo ya kusamehe. Nimesamehe ya watu mpaka nimechoka. Mimi nilikuwa kazi leo nikasema tuachane kuchukua hata siku. Paul Hapo ndani unaona mahali umenishukisha. Hebu leta gari hapo. Hapo juu kidogo ya. Kwa hiyo kona ya. Okay. Sababu isios. Ati? Mimi ndio mara ya kwanza. Mimi mambo ya kusamehe. Ndio nimewaambia ile ili iwe funzo. Eh? Niende na nyinyi sasa. Eh? Niende na nyinyi. Utarudia. Hata tukai hapa saa hii tunaenda hivyo. Tunaenda hivyo Ya? Tunaenda hivyo tukai hapa saa hii. Unataka kulia. Sisi imagine ni mara ya kwanza kuja hapa. So didani si mara ya kwanza. Huyu patikane na tena. Hata ni mara ya kwanza. Unadanganya. Si pattern na wewe pete. Okay, nimi kitu nimechoka sasa kuja usiende. Eh? Ati? Wacha gari kwanza ifike tena lakini sawa. Akipo. Sasa nianze kumpigia tena unajua ataona ni kama akipo leo kweli. Imagine afanye nje tu. Sametu. Ah, hiyo kazi utaingia Tuesday. Ilishua. Sametu. Kesho ukaenda huko kotini. Shadi. Akipo. Sametu kweli. Lakini ndio mara ya kwanza shua. Okay sawa nikuwasamehea. Kuwasamehea sasa. Unaona yule jamaa hapo? Salimia ni prank. Chunga. Nimeona mmeboeka sana nikasema niachangamshe. Haya sasa. Hai, wasalimie basi nimepatikana. Hai. Haya. Na kitu kuambie. Huyu anatukranga. Unaona mimi nimepoza. Mbona kitu kama kweli? Kweli kwa beamini. Mimi ni kanyama tu. So, naweza iposti hii video. Haina shida mwezi. Kota, Jokiz, naweza iposti, sindio? Najita Jokiz, 254. TikTok. TikTok. Umepumua. Breathe in, breathe out.